ikiwa ni ishara ya kushukuru, kwanza kwa kumpokea, pili kwa kumpa support hasa anapoanza kukiendesha chombo chenu ambacho mnakipenda sana. Karibuni sana. Kuna wakati tulikuwa tunasema kwamba CRDB ni timu, lakini ameipeleka hatua moja zaidi. CRDB ni familia. Na nyinyi wanahisa, wafanyakazi, wateja wetu ni wanahisa, ni familia ya CRDB. Ameikuza benki yetu, ameikuza benki ya CRDB, lakini amechangia mchango mkubwa sana kwenye sekta ya fedha. Tunajua amebobea, ni economist, alikuwa benki kuu, baadaye akaja CRDB. Kwa hivyo katika sekta hii ya kibenki amekuwa ni champion, amesaidia sana kusaidia sekta hii ya benki. Lakini vile vile CRDB kama benki kubwa hapa Tanzania imechangia sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Ukitazama kwa mfano mwaka 2015 corporation tax, fedha tuliolipa kama tax kodi ya benki yetu ilifika 44 bilioni kodi peke yake. Bado kodi ya wafanyakazi, pay as you earn, bado withholding tax na kodi zingine zote. Kwa hivyo ni kwamba baada ya kuikuza hii benki na kuanza kutengeneza faida kubwa, ni kwamba imechangia mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo Kimei ka contribute vikubwa sana kwenye benki yetu, lakini vile vile kwenye sekta ya benki na vile vile kwenye uchumi mpana wa Tanzania. Sasa tukiwa kama bodi, benki yetu inaendeshwa kwa misingi ya utawala bora. Tulifanya kitu kinaitwa succession planning. Ni lazima unapokuwa na benki ya namna hii au taasisi kubwa namna hii, lazima utengeneze jinsi ya namna ya kuachana madaraka. Miaka 4 iliyopita, na mimi nikiwa board member na ndugu yangu Charles Muhegi pale, tulianza mchakato wa kumbadilisha, wa kutafuta mbadala wa bwana Dr. Charles Kimei. Miaka 4 iliyopita, wakati Charles Kimei anatimiza miaka 60, tukaanza kutazama, lakini wakati ule benki ilikuwa inaenda vizuri sana. Tukasema hapana, kwa kutambua mchango wake, tukasema tumuongezee contract ya miaka 2. Akafanya kazi miaka 2. Baadaye tukaona hata benki kidogo 2016-17 iliumba kidogo, kulikuwa na matatizo ya kiuchumi. Tukasema hata tuendelee kuwa naye, tukampa miaka mingine 2. Lakini 2 tulikubaliana kwamba sasa tuanze mchakato wa kumtafuta mrithi wake. Ikapita ile process, na baadaye benki kuu nayo ilitoa kibali, karidhika kwamba Abdulmajid Musa Nsekela anaweza kuiongoza benki yetu ya CRDB. Naomba makofi mengi. Sasa nadhani mtafahamu kwamba Dr. Charles Kimei bado anabakia ni balozi wetu, bado ana knowledge, bado ana experience, bado ana exposure mambo ya benki. Tutaendelea kumtumia. Naye amesema ataendelea kuwa familia ya CRDB, na wakati wote atakapomhitaji tunaweza kwenda kumtumia, tukachota hekima zake, akatushauri ili benki yetu iende vizuri. Sisi kama benki tunatambua umuhimu wa Mwanza. Mimi natambulishwa kwa mara ya kwanza kwa wateja kama hivi, tumeanzia Mwanza. Tumeweza kukutana na wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali wa serikali, mteja mmoja mmoja, waheshimiwa wabunge, lakini leo hii tunakutana na wateja wetu wa Mwanza. Hii ni tambulisho kwa mara ya kwanza kwa wateja wangu. Kama alivyosema mwenyekiti wa bodi, na miezi 3.5 naelekea mwezi wa 4 ndani ya benki yetu ya CRDB. Lakini mimi naweza kusema na utaalamu katika sekta ya fedha kwa miaka 21. Lakini alinifundisha kazi hizi, naweza kusema ni benki ya CRDB. Kwa maana ndio mwajiri wangu wa kwanza kuajiriwa. Nimekaa miaka 11. Lakini baadaye nikaweza kupata fursa nyingine ya kuungana na washindani wetu. Nimekaa miaka 10. Na sasa nimerudi nyumbani. Mengi ambayo nimejifunza kote nilikopita, sasa ni wakati wa kuyafanyia nyumbani. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mtangulizi wangu Dr. Charles Kimei kwa kazi nzuri aliyofanya kwa muda wote aliyofanya kazi miaka 21.
sio muda kidogo, anaonyesha jinsi gani alivyokuwa na weledi mkubwa na bodi ikiwa inamuongoza vizuri, ndio maana amekaa muda mrefu. Lakini na imani yangu mafanikio yake yasingewezekana kama si sehemu ya mwanzo ya wateja hawa kumuunga mkono. Kuunga kwake mkono ndio kumefanya benki yetu kufanya vizuri sana. Ni imani ambayo mmekuwa nayo katika benki yetu. Lakini niseme vile vile kwa kuwapongeza wafanyakazi wenzangu ambao wamefanya kazi chini yake. Maana yake wameendelea kuwa ambassador wazuri kwa kuhudumia wateja wetu vizuri sana. Benki yetu ni benki ya Watanzania. Na wenye benki wengi mko humu ndani. Ni wamiliki lakini vile ni wateja wetu. Mafanikio ya benki yetu ni mafanikio yenu. Mengi yamefanyika. Hadi kufika sasa benki yetu imetawanyika nchi nzima. Ina matawi yasiyopungua 265. Ina mitandao ya ATM isiyozidi 550. Inatoa huduma mbalimbali mbadala kupitia mawakala wasiopungua 5,000 na kuendelea. Lakini kwa kazi nzuri benki imekuwa ikiangalia mahitaji ya mteja mmoja baada ya mwingine na kutafsiri kuwa mahitaji rasmi. Kutokana na hivyo benki yetu imeendelea kutoa wigo wa kujiongeza katika utoaji wa huduma na kwa kuanzisha kampuni zingine 3. Kampuni moja ni kampuni ya microfinance ambayo imetumika zaidi na zaidi kuwafikia Watanzania wengi wa kima cha chini wa vijijini, kuwapa elimu bora ya kifedha na jinsi gani ya kuwasaidia kimitaji kwa wale wa Tanzania ambao ni wa kima cha chini. Lakini vile vile tunafahamu mahitaji ya Watanzania ni mengi. Swala la bima ni muhimu sana. Benki yetu ilianzisha kampuni ya bima ambayo imekuwa ikitoa huduma za bima kwa Watanzania wengi. Ukiangalia hizo kampuni mbili na ukiangalia mabenki mengine, ndio benki pekee kwanza yenye makampuni hayo mawili. Benki zingine hazijatoa makampuni mengine tofauti. Haya ni mafanikio ambayo yametokana na uaminifu wa wateja wetu mliopo leo na wengine ambao hawapo leo. Lakini tunafahamu soko la ndani ni kubwa na soko la nje linahitajika. Benki yetu ya CRDB imekuwa benki ya kwanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi ni benki ambayo ina operate nchini Burundi. Burundi tuna matawi 4 sasa. Lakini naweza kuambia wanaisa kwamba na wateja wetu hatukufanya makosa kwenda Burundi, kwa maana sasa benki yetu inapata faida huko ilipo. Lakini hizi fursa za kuendelea kuangalia nchi mbalimbali za ukanda huu wa East Africa tutaendelea kuziangalia kadri inavyotokea fursa. Sasa mimi nimekuja kama mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi wa bodi ameongea mafanikio ya mtangulizi wangu na akasema aliingia akiwa na amana za bilioni kama 52. Ameondoka benki ikiwa na amana ya trilioni 6 na uchee. Kwangu mimi hiyo ni changamoto. Lakini na imani yangu kwamba hizi trilioni 6 tunazosema ni amana za wateja wetu ambao miongoni mwenu ni nyinyi. Ili ziendelee kuwepo na kuongezeka, lazima benki yetu itoe huduma zilizo bora. Ukiangalia katika huduma za kibenki, benki zote ziko sawa. Tofauti yetu kubwa ni jinsi gani tunamhudumia mteja. Ukimhudumia mteja vizuri, hatabaki pale, ataongeza biashara na ataleta marafiki zake wengine. Kwa kazi yangu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wateja wetu mnapata huduma iliyostahiki kutoka CRDB na mnajisikia kwamba benki yetu sasa huduma ni nzuri.
Nimepata fursa ya kukutana na wateja, nimepata fursa ya kuongea na wafanyakazi. Changamoto nimesikia. Nachoweza kuahidi wateja wangu wa mwanzo, tegemeeni huduma iliyo bora kuanzia sasa. Lakini benki yetu ifanikiwe, lazima tufanye karibu na serikali. Na nashukuru sana mtangulizi wangu na uongozi wa bodi. Tumekuwa tukishiriki sana kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba tuna support kila jitihada za serikali ya awamu ya 5 na zilizopita. Tumeshiriki katika miradi mikubwa ambayo serikali imetia malengo mazima kuhakikisha kwamba tunakuwa ni nchi ya viwanda. Sekta ya fedha ni sekta muhimu sana. Ni sekta itakayowezesha uchumi wakati tuufikie na uchumi wa viwanda. Na kwa imani hiyo, mabenki yote nchini kwa nia moja yaliona naweza kuwa kiongozi wao na kunichagua na kuwa mwenyekiti wa mabenki nchini Tanzania. Malengo yangu ni kuona sekta ya fedha inashamiri. Lakini tunajua wananchi wengi nchini hawajaweza kufikiwa na benki nyingi. Na kwa sababu benki yetu, filosofi moja yetu ni kusikiliza. Lazima tukiambiwa tusikilize. Na tukisikiliza lazima tutende mabadiliko yanayohitajika. Na mimi niko tayari kuyafanya hayo. Leo hii tumekutana hivi pamoja na utambulisho ili tutoe shukurani. Kwanza kuwashukuru kukubali kujumuika nasi, lakini kikubwa kabisa kuwashukuru sana kwa kuwa wateja wetu wazuri na ambasada wazuri. Mungu awabariki sana. Na tunaomba upendo huu uendelee sana. Naomba niwe shuhuda kwamba katika benki tulizo nazo Tanzania, CRDB mmekuwa wepesi sana. Popote mnapoona kuna uwezekano wa mkusanyiko wa watu wanaofanya shughuli za kibiashara, nyinyi mpo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alinitaka kwa namna pekee nikupongeze ndugu Abdulmajid Nsekela, akikumbuka kwamba mliwahi kusoma pamoja, na hivyo yeye anasema hivi, kwa kweli anakufahamu vizuri sana. Kiutendaji kazi ni mchapakazi mzuri mno. Anasemaje? Anasema hivi, kuteuliwa kwako anaamini kwamba ni fursa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba utaisaidia sana serikali kuinua uchumi wetu. Na kwa kweli anasema kwamba anaamini kwamba CRDB kama ilivyoelezwa itaendelea kutoa mchango mkubwa kwa ajili ya kuinua uchumi wetu wa nchi nzima, na pia Mwanza kama mkoa ambao ni habu ya maendeleo katika ukanda wa Ziwa. Niwahakikisheni CRDB kwamba kwa yeyote mwenye mtaji mkubwa, iwe katika shughuli za madini, kilimo cha pamba, maana sisi huku tukisema siasa ni kilimo hapa nchini, sisi hapa siasa yetu ni pamba. Kwa hiyo CRDB tunawategemea sana kuunga mkono mkoa wa Mwanza na mikoa ya kanda ya Ziwa kwa jumla katika zao hili na mazao mengine ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Sisi mkoa wa Mwanza tutaendelea kuiunga mkono CRDB tukizingatia kuwa ni taasisi yetu ya serikali, lakini pia serikali kwa taarifa nilionayo sasa ina hisa zaidi ya 50%. Watumishi wengi wa serikali
wote ni wateja wa CRDB sehemu kubwa, lakini pia vyama vyetu vya ushirika ni wadau wakubwa wa CRDB na wanahisa pia. Na ni kwa sababu hiyo basi tunaomba tuwajulishe CRDB kwamba tutaendelea kuunga mkono shughuli zote za CRDB ili iendelee kuwa ni mhimili wa uchumi wetu. Ninachoweza kusema ni kwamba wateja wategemee maendeleo mazuri, kwa sababu MD aliyeingia si mgeni wa CRDB, si mgeni wa mambo ya banking. Ni mtu ambaye ameshakaa sana kwenye industry ya benki kwa muda mrefu kama alivyojieleza pale. Na unajua mara nyingi uongozi wa benki sio uongozi wa shirika kama la kawaida lolote. Kuna mchujo mkali sana, mchujo ndani ya mwajiri mwenyewe kama benki na mchujo pia kama serikali. Serikali inaangalia sana nani awe kiongozi wa benki, manake benki inadili na dhamana ya watu wamewekeza hela zao, na serikali huwa inasimamia kuhakikisha kwamba fedha za watu hazipotei. Kwa hiyo wanaleta mtu ambaye amechujwa kweli kweli. Katika maelezo nadhani nimesikia waandishi pale, mpaka na benki kuu nayo inafanya mchakato wa kuona huyu anafaa kuwa MD kweli wa benki, anajua mambo ya fedha. Na mambo ya fedha sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Sasa hivi unaona wamesema wamekwisha anza Burundi, na kulingana na East Africa ilivyo sasa hivi ni mashindano ambayo benki yoyote inayofanya vizuri itataka iingie katika nchi yoyote mwanachama. Kwa hiyo naona huyu bwana mdogo ambaye amewekwa sasa hivi MD ni mtu ambaye ana uzoefu. Tunatarajia kwamba mambo mengi sana yatafanyika. Na mambo ya mabadiliko ni mambo ya kawaida sana katika utawala, na wakati mwingine damu mpya huwa inaongeza pia kitu kipya. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kama wateja na pia kama wawekezaji ndani ya CRDB. Mkuu maneno ya marehemu baba wa taifa, nilikuwa Msoma. Alikuja kufungua, alialikwa wakati ameshastaafu, alialikwa kwenda kufungua tawi la Msoma, ile branch ya Msoma. Maneno aliyosema, anasema nimefikiria sana kuja hapa kufungua hii branch na mliniomba ninunue hisa, lakini nilitaka kukataa kwa sababu sasa hivi yale mambo mazuri tuliokuwa nayo mmeanzisha sera ya kubinafsisha. Mwisho itafika mahala hata magereza mtayabinafsisha. Lakini kwa CRDB jinsi mlivyoanza, nimeshawishika kuja kuifungua benki hii, lakini kwa sababu sina hakika kama mtaendelea vizuri, ninasita kununua hisa katika benki hii. Badala yake namnunulia mke wangu ili benki ikifa basi asisemekane na mwalimu alikuwemo. Kwa hiyo yalikuwa ni mashaka ya mwalimu. Leo mwalimu angefufuka, nadhani angelikuta yale mashaka yake hayapo tena, kwa sababu ya ufanisi mzuri na utendaji mzuri wa benki hii ambapo sasa inaelekea mahala pazuri. Mimi ushauri wangu na matarajio yangu ni kwamba benki hii sasa ifanye zaidi ya hapo ilipo, kwamba iwafikie wakulima zaidi, lakini vile vile waangalie, kwa sababu mkulima au mfanyakazi au mfanyabiashara hawa wadogo wadogo kama hawataangaliwa kwa jicho la huruma, na hasa katika masuala ya riba, yataendelea kuwatafuna. Kwa hiyo inawezekana kabisa benki hao wakaendelea kupanua matawi, lakini mtu wa kawaida anaweza akachelewa kupata mafao. Mimi niwaombe tu, na kama rais alivyokwisha omba, serikali ilikwishaelekeza benki hizi ziangalie namna ya kupunguza riba ili wananchi waweze kufanya shughuli zao kwa ufanisi na kwa faida kubwa. Vinginevyo watakuwa wanapiga mark time wakati benki zetu hizi zipo. Na bahati nzuri kama tulivyoambiwa hapa, serikali ya Tanzania na Watanzania wenyewe ndio wanahisa katika benki hii, kwa hiyo ni benki yao. Sasa maamuzi mengi yanayofanywa na bodi yalenge si katika kuleta faida tu, lakini yalenge vile vile kuwasaidia wateja wake, lakini kwa kuzingatia isifanye shughuli zake baadaye ikapata hasara na wateja wakapata. Lazima wa balance.
wateja wao wasiumie sana, lakini vile vile wafanye kwa faida ili wateja wao waweze kunufaika kutokana na operations katika benki hizi. Jorge Altaona. Sikia maneno, sikia mbuta, sikia maneno, sikia mbuta, maneno, maneno ya Serengeti, maneno ya Serengeti, sikia maneno, sikia mbuta, sikia maneno, sikia mbuta, maneno ya Serengeti, maneno ya Serengeti. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Chukua yote yangu, chukua yote yangu, chukua yote yangu, chukua Serengeti, chukua yote yangu, chukua Serengeti, chukua yote yangu.